Mama Jack. Niko poa. Nisaidie dawa. Oh, ya kaswende. Hiyo ni 200. Asante, asante. Poa. Ni aje daktari? Niko poa. Kuna kitu nimeleta hapa na mbona unisaidie? Nini hiyo? Dawa. Dawa gani? Ya kaswende. Dawa ya. Kuna dawa, kuna shida imenipata daktari na mbona. Shida gani? Ongea daktari. Dawa gani? Sema P2. Wacha kushauri watu watanisikia huko nje. Na vile ulikuwa unagawa huko huko na hiyo. Daktari wacha hiyo bana. Na kombe za dosi. Uko na P2. Niko na P2. Naomba. Ngoja ni 150. Ai, nisaidie niko na 50. Naomba unisaidie alafu niende nimeza. Siwezi kusaidia vile ulikuwa unaona nao wazee wale wa baba. Wao mnaita wa baba. Daktari alafu ndakulipa jioni. Jioni ni siku ya tatu. Imebaki tu 1 hour from now alafu nishike mimba. Daktari nisema. Enda ushike mimba uzae watoto. Siko ready sasa kuzani ngali shule hiyo. Uko ready lakini uko ready kupeana, si ndio? Siku jua nilikuwa natafuta pesa na unajua singepeana. Ningetaka pesa mingi lazima ningepeana bure. Ukitaka pesa sasa hiyo unakata mahindi aende ukate mimba. Daktari. Toka hapo ende uzae. Wewe tu unataka nishike mimba kwa hiyo. Nataka uzae, uzae. Unzaidi lakini daktari. Hata kakiwa street children kwenda za. Toka. Hauna huruma hadi kweli. Sina huruma, enda uzae. Hiyo nayo ni kulingana.